Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya lishe bora ni mtaji. Vipindi hivi vinaletwa kwenu na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC chini ya mradi wa AgriConnect unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Jina langu naitwa Victor Mapile kutoka FAO. Lishe bora ni mtaji wa kila mtu. Lishe bora ni mtaji leo ya elimu. Lishe bora ni mtaji kwa uchumi wa mtu binafsi. Lishe bora ni mtaji kwa maendeleo ya taifa letu. Lishe bora ni muhimu kwa maisha yetu. Sasa kukuletea kipindi chetu cha leo cha lishe bora ni mtaji. Niko na wageni wawili mashuhuri. Mmoja anaitwa Dr. Kesi ambaye anatoka Wizara ya Kilimo, Idara ya Usalama wa Chakula. Lakini yupo na dada Juliet Shine ambaye anatoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC. Kwa pamoja watakuletea elimu ya kuandaa chakula cha mtoto anayeanzia miezi 6 mpaka miezi 59, yani miaka 5. Karibu ujiunge nami katika kupata elimu hii. Vipindi hivi vimeandaliwa ili kuelimisha aina mbalimbali ya vyakula kwa kuzingatia makundi 6 ya chakula kama ilivyoainishwa na miongozo ya kitaifa ya chakula na ulaji. Tunashukuru sana ndugu mwongozaji kwa kutukaribisha katika kipindi hiki cha lishe bora ni mtaji. Na leo kama tulivyoona kwamba tutatengeneza chakula cha watoto wa kuanzia umri wa miezi 6 mpaka miezi 59. Dada Juliet, leo tutatengeneza chakula chenye mchanganyiko wa aina gani? Okay, asante sana. Tunajua kwamba tumesema kwamba tunatengeneza chakula cha mtoto kuanzia miezi 6 mpaka miezi 59, yani miaka 5. Lakini tukumbuke kwamba mtoto chini ya miezi 6 anapaswa kupewa maziwa ya mama pekee bila kitu chochote, hata maji. Maziwa ya mama? Maziwa ya mama pekee. Kwa sababu akishafika miezi 6 yale maziwa ya mama hayamtoshelezi tena. Kwa hiyo anahitaji apewe vyakula vingine vya nyongeza ili iweze kumpatia virutubishi kwa ajili ya ukuaji mzuri. Sasa. Na hapa mbele yetu tuna sahani ya mlo bora ambayo inatokana na mwongozo wa kitaifa wa chakula na ulaji, ambao huu mwongozo una makundi 6 ya vyakula. Na katika haya makundi 6 ya vyakula, mtoto anapaswa ayale kila siku kwa ajili ya afya bora. Na hapa tuna kundi la nafaka, mizizi na ndizi za kupika. Na hii ni vyakula ambavyo vinapatikana katika jamii yetu. Lakini tuna kundi vya vyakula vyenye asili ya wanyama ambavyo pia vinapatikana katika jamii yetu. Tuna vyakula vya jamii ya mikunde, mbegu zenye mafuta, tuna mboga mboga, tuna matunda, lakini pia tuna mafuta. Kwa hiyo huu mlo tutakaoandaa mtoto wetu lazima utokane na pia haya makundi 6 ya vyakula kama yalivyoainishwa katika hii sahani yetu. Haya, karibuni sasa mtuonyeshe iko chakula ambacho mmetutajia. Maana naona mmetupa mchanganuo mzuri kweli kweli. Karibu sasa jikoni. Asante sana. Weka sabuni. Tanda viazi lishe. Viazi hivi tayari nimesha viandaa, nitavisuza kidogo tu. Katika mkono wangu wa kushoto nina kiazi ambacho kina rangi ya weupe, na mkono wangu wa kulia kuna kiazi chenye rangi ya karoti. Hiki kiazi ambacho kina rangi ya karoti ndio kiazi lishe. Na ni kwa nini kiazi lishe? Ni kwa sababu kwa kupitia njia za kibiolojia, watafiti wetu katika kilimo wameongeza kirutubisho ambacho kinaitwa vitamini A, na ndio inafanya kiazi kiweze kuwa na rangi hii. Kwa hiyo kwa utambuzi tu, hata tukiwa katika masoko yetu, ukiona kiazi kitamu chenye rangi ya karoti,
hicho ndio kiazi lishe. Okay. Viazi ambao tumezoea ni viazi vya namna hii ambavyo kwa ulinganifu wa kirutubisho vitamin A, basi hiki ndio kina vitamin A nyingi zaidi. Asante. Kwa hiyo sasa tunakuja jiko letu, naona liko tayari sasa. Asante sana. Basi viazi tumeshaviosha, tutabandika viweze kuiva kabla ya kuanza kuvi ponda ponda. Okay, daktari, wakati tunapika viazi sasa na mimi naanza kupika ile nyama yetu. Nyama ya kusaga. Nyama ya kusaga ambayo ndio hii hapa, sio? Ndio hapa, yeah. Madam Juliet, tutukumbusha siku za nyuma wakati ambapo teknolojia hazijasambaa kwa urahisi kama ilivyo sasa hivi. Utakumbuka wazazi wetu kwa upendo wao. Wakati nyama imeandaliwa nyumbani, walikuwa wanatutafunia ili angalau mtoto aweze kupata protini na sio kumpatia mchuzi wa nyama. Yeah. Lakini sasa hivi teknolojia imefika kila mahali, hasa mpaka vijijini. Kwa hiyo ukifika buchani unaweza kupata nyama ambayo imesagwa na ni rahisi kwa ajili ya kuandaa chakula cha watoto wetu. Sasa hivi tunaweka mafuta, sufuria yangu ishapata moto wa kutosha. Kwa hiyo tunaweka mafuta, lakini tukumbuki, awe ni mtoto, awe ni mtu mzima, anapaswa kutumia mafuta kidogo. Tunajua kwamba mafuta, matumizi ya mafuta mengi ni yanaweza kusababisha athari za kiafya, na vile vile pia inaweza kusababisha mtoto matatizo, kwa sababu pia tunaona sasa hivi kuna changamoto ya watoto wana uzito mkubwa. Kwa hiyo pia tunatakiwa tuwazuie mapema wasiwe na uzito uliozidi. Mafuta yameshapata moto, kwa hiyo sasa hivi naweka vitunguu. Na tunajua kwamba ni chakula cha mtoto, kwa hiyo pia vitunguu tunaweka tu vitunguu kiasi, sio vitunguu vingi sana. Na vitunguu tunajua pia iko katika kundi la mboga mboga. Hivi na viacha kwa ajili tuna vyakula vingine tutakavyopika, kwa hiyo tutavitumia baadaye. Mhm. Sasa hapa sio vibaya na sisi tukaa. Kwa sababu vizuri pia baba akashiriki katika kuandalia mtoto chakula. Asante sana. Yeah. Naona vitunguu vishabadilika rangi. Yeah. Sasa hapa naweka nyama. Ola. Maana hapa nikusaidiana mapishi. Sante. Kiwango gani da Juliet? Yatu. Nikusaidia daktari hapa. Sasa. Karibu sana. Sasa hapa inabidi nani kidogo, sababu ni nyama iive vizuri, na sababu ni chakula cha mtoto, nyama inatakiwa iive sawa sawa. Isipoiva sawa sawa, unajua kwamba pia nyama ina mabakteria, mtu anaweza kaja akapata changamoto ya tumbo za kiafya. Kwa hiyo ni vizuri nyama ikaiva vizuri. Nyama yetu inabidi niweke chumvi kidogo kwa ajili ya ladha, lakini tukumbuke pia watoto wanapaswa watumie chumvi kwa kiasi kidogo. Yaani kila mtu, mtoto awe mtu mzima, lakini sababu hawa ni watoto, wanaanza kujengewa tabia ya ulaji wakiwa wadogo. Kwa hiyo unapoanza kumfundisha kula chumvi nyingi, ina maana anajenga ile tabia ya kupenda kula vyakula vyenye chumvi nyingi. Kwa hiyo chumvi tutakayoweka ni chumvi ambayo ina madini joto, ili kuwazuia watoto wetu wasi pate. Dada Juliet, naomba nikuulize swali. Kuna hii picha naiona hapa. Unaweza ukatuelezea inamaanisha nini? Naona inatamka mambo ya chumvi. Chumvi ya Tanzania imewekwa madini joto, na katika nchi yetu tumekubaliana kwamba tuweke nembo inayoonyesha kwamba hii ni chumvi. Mtu yeyote hata kama hajui kusoma wala kuandika anaweza kuitambua chumvi ambayo imeongezwa madini joto. Kwa hiyo ukiona nembo hii katika mfuko wote wa chumvi, hizo mifuko midogo vya nailoni au ile mifuko mikubwa, ujue kwamba hii ni nembo inayoonyesha kwamba chumvi hiyo imeongezwa madini joto. Usinunue chumvi ambayo haijaongezwa madini joto. Asante. Asante. Namba sasa tuifunike nyama yetu iendelee kuiva, wakati huo tuendelee kuandaa maharage yetu. Tunataka tuzikatekate mboga kwanza. Mboga tunaziosha kabla kuzikatakata. Tunaziosha kwa maji safi na salama kwa ajili ya afya ya mlaji. Na huu ni mchicha. Tunakatakata vidogo vidogo kwa sababu tunaandaa chakula cha mtoto
mwenye umri kati ya miezi 6 hadi miezi 59 ambayo ni sawa sawa na miaka 5. Kwa hiyo tunakatakata, jaribu kukatakata vipande vidogo vidogo ambavyo pamoja na chakula chake tutavisaga kwa pamoja ili aweze kutumia kwa urahisi zaidi. Mimi hapa naendelea kuunga maharage. Nimeshaweka mafuta yangu kidogo. Dokta, naona unaikata kiutaalamu kweli kweli. Unafikiri watu waliosomea mapishi? Hiki ni chakula cha watoto, mtoto. Kwa hiyo lazima tuzingatie kanuni zote za maandalizi. Sawa sawa. Ya karoti ni muhimu sababu nayo pia iko katika kundi la mboga. Hoho. Nazo ni muhimu kuweka kwenye chakula. Dada Juliet, kuna wakati dada Juliet. Wazazi wengine wanawapatia watoto chuzi wa maharage. Badala maharage yenyewe. Je, hiyo ni sahihi? Hiyo sio sahihi hata kidogo. Ndio maana pale awali nimesema kwamba ni vyema maharage yakapondwa akapewa mtoto. Sio kwamba ameiva vizuri baada ya hapo unayaponda ponda, lakini tujue kwamba mtoto anavyoendelea kukua, pale anapokuwa anaanza mwanzo ndo anajifunza kula, inabidi uyaponde ponda. Anavyoendelea kukua anaendelea kujifunza kutafuna. Sasa naweka maharage. Maharage yalikuwa yameshaandaliwa tayari. Na haya maharage yetu ni maharage mabichi. Kwa hiyo unaweza kutumia maharage makavu au maharage mabichi. Kwa hiyo tayari yameshachemshwa. Sasa tunaandaa mchanganyiko wa ndizi mbivu pamoja na maziwa salama, maziwa ya ng'ombe ambayo ni salama. Na hii inaitwa kwa jina la kitaalamu smoothie. Kwa hiyo katika kuandaa hili tutachukua ndizi zetu ambazo zinapatikana kwa wingi. Tunaziosha. Naweka chumvi kidogo kwenye maharage. Sawa. Pale mwanzo sikuweka. Na ikumbuke tu kwamba chumvi iwe kwa kiasi kidogo. Lakini pia nyama yangu naona imeshaanza kunani, inabidi sasa niweke nyanya. Sasa katakata vipande vidogo vidogo. Basi baada ya kukatakata ndizi zetu tunaziweka kwenye kibakuli hiki. Na tunaweza tukatumia kifaa kama hiki kwa ajili ya kulainisha ndizi hizi. Tuna ponda ponda iweze kuwa laini, iweze kuwa rahisi kwa mtoto. Viazi vyetu vimeshaiva, inabidi tuweke mafuta kidogo. Kwa sababu ya daktari hapa alielezea kwamba hii rangi ya njano ni vitamini A iliyopo huko. Kwa hiyo ili vitamini A iweze kufyonzwa tunahitaji uwepo wa mafuta kwenye chakula. Kwa hiyo tunaweka mafuta kidogo tu ili tuweze kusaidia vitamini A iweze kuyeyushwa. Na mchanganyiko kama huu mnavyoona wa ndizi mbivu pamoja na maziwa si kwa watoto tu, hata sisi wenyewe nyumbani tunaweza tukaandaa na tukatumia. Basi ndio tunachanganya. Tukaweka maharage. Sasa hivi kama mnavyoona kwamba smoothie yetu tayari imeshakamilika, ambao ni mchanganyiko wa ndizi mbivu pamoja na maziwa maziwa fresh. Mnaweza kuona hii imeshakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Sasa kwa upande wa jikoni hapa naona kuna maharage, kuna nyama ya kusaga, kuna viazi. Viazi vinaendeleaje hapa? Viazi hapa ni tayari. Viazi viko tayari. Kwa hiyo tunaenda kufanyaje? Kuviponda ponda. Kwa hiyo tuzime jiko la viazi. Asante. Baada ya kuchemsha viazi lishe vyetu kama mnavyoviona, sasa hivi tunaviponda ponda au tunafanya mashing. Na unaweza kutumia uma au mwiko au kama una mashine ile kwa ajili ya kusagia, na yeye vile vile itarahisisha kazi zaidi. Lakini vyote hivi vina ponda ponda. Viazi vyetu vimesha lainika. Tunaongeza maziwa ambayo ni maziwa fresh ili tuweze kulainisha zaidi na vile vile kuongeza protini, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba viazi
vina asili ya wanga. Kwa hiyo ukichanganya na maziwa ambayo ni fresh na salama, tunaongeza viwango vya protini. Sasa hapa naweka mboga za majani. Viendelee kuivia na hivi vingine. Na tukumbuke kwamba mboga za majani zinapaswa zifunikwe wakati wa kupika kwa sababu kuna vitamini ambazo zinapotea ukiacha mboga ikiwa wazi. Na ni vizuri ukaosha mboga. Tumeona pale daktari akata na katakata mboga, aliosha kwanza afu ndo akakatakata, kwa sababu ukikatakata kabla ya kuosha unamwaga vitamini ambazo zinaiika kwenye maji unazimwaga zote. Kwa hiyo ni vizuri ukaosha kwanza afu ndo ukakatakata. Lakini pia mboga naona si ndo mlo ambao tumepika wa mwisho kabisa, yani ndo pishi la mwisho, ili baada ya hapo chakula kinaandaliwa kinawekwa mezani unaanza kutumia. Lakini pia tunashauri pia mboga za majani tusile kama kiporo. Hivi vingine tunaweza tukabakiza tukala baadaye, lakini mboga ni vizuri kapikwa ikaliwa hapo hapo. Baada ya kuona vyakula vilivyopikwa, sasa ni wakati wa kuenda onja vyakula vyetu na kwenda kukumlisha mtoto. Ya, ni kweli kabisa, kwa sababu mtoto tunasema afanye ulishaji shirikishi, kwamba mnakula naye na yeye naye anafanya nini? Anakula. Lakini kipia kingine tujue kwamba watoto wanatofautiana umri. Mtoto alianza kufundishwa kula kuanzia miezi sita na ambaye ametimiza mwaka ni tofauti, kwa sababu huyo ndio anaanza sasa kujifunza. Kwa hiyo anaanza kujifunza pia ina maana kwamba hata ile idadi yake ya milo nayo ni inaanza kufundishwa vyakula vilaini vilaini, afu baadaye anaenda kuzoea kuanza kutafuna na kuweza kula vyakula kama hivi tulivyopika. Na mpendo wa mtazamaji, kama tulivyoeleza mwanzo kwamba leo tumetengeneza chakula cha mtoto wa kuanzia miezi sita mpaka miezi 59. Na chakula chetu kiko tayari kwa ajili ya mtoto kuanza kula, lakini ulaji wa mtoto wa leo tunaita ulaji shirikishi, ambao familia nzima inapaswa kukaa ikamzunguka sehemu ya chakula kula pamoja na mtoto, ili mtoto apate hamu ya kula na aweze kukifurahia chakula chetu. Kwa hivyo kama unavyoona, tuko na dada Modesta na wanaye hapa Ana pamoja na Kelvin, ambao tutashiriki nao kwa pamoja kuweza kupata mlo wetu wa mtoto. Kwa hivyo karibuni sana kuendelea. Tunashukuru kwa kwamba tumeweza kuandaa chakula. Kama tulivyosema, ni chakula cha watoto cha mtoto wa miezi sita mpaka miezi 59, kwa maana kwamba ni mtoto wa katika umri tofauti tofauti. Huyu mtoto wetu hapa Kevi, yeye bado ananyonya maziwa ya mama, na tunajua kwamba mtoto anapaswa anyonye maziwa ya mama pekee mpaka anapotimiza miezi sita. Kwa hiyo Kevi bado hajafika umri wa kuanza kupewa vyakula, na hapa tu ni maziwa yamemkamba maziwa mengi, kwa hiyo amemfanya kohoe kidogo, mama alikuwa anamnyonyesha hapo. Lakini tuna mtoto wetu hapa Ana, niko na shangazi. Kwa hiyo vyakula vyetu kama tulivyokwisha kusema hapa, tuna viazi tulivyoponda, tuna mboga za majani, tuna nyama iliyosagwa na tuna maharage. Na hapa pia tuna smooth iliyoandaliwa. Kwa hiyo mtoto ambaye anaanza kupewa, ile tunasema kwamba mtoto ndo ana miezi sita mpaka tisa, anapaswa chakula chake kama kiwe hivi. Kimepondwa, hapa tumechanganya kila kitu, kina viazi tulivyoponda, tumechanganya na mboga, lakini pia tumeweka na nyama hiyo iliyosagwa. Kwa hiyo hii chakula anapewa mtoto, na mtoto wa umri huo tunategemea kwamba hawezi kula chakula kingi kwa sababu bado anaendelea kunyonyeshwa, lakini vizuri akapewa vijiko viwili vitatu kwa siku, afu baadaye anaendelea kukua akaongezewa chakula. Anyonyeshe kwanza afu ndo apewe chakula. Kwa anavyoendelea kukua mpaka anavyotimiza, tunasema kwamba mtoto anaachishwa akiwa na miaka miwili au zaidi, ndo anaachishwa kunyonya maziwa ya mama. Lakini chini ya miezi sita anapewa maziwa ya mama peke yake bila kumpa kitu chochote, kwa sababu yale maziwa kitaalamu na utafiti uliofanyika kwamba yanamtosheleza yule mtoto katika ukuaji wake. Lakini Ana tunaona pia anaanza na yeye kuweza kula mwenyewe. Kwa hiyo huku anakula mwenyewe, lakini pia huku analishwa ili aweze kula chakula cha kutosha.
Na watoto katika umri huu hatupaswi kuchanganywa na wakubwa, kwa sababu akichanganywa na wakubwa hutajua amekula kiasi gani. Kwa hiyo inabidi apimiwe ili mzazi au mlezi ujue kwamba mtoto wangu huyu amekula chakula kiasi gani. Naam, mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Lishe Bora ni Mtaji, kama unavyoona ulishaji shirikishi ndio unaendelea na ujumbe unapatikana kutoka kwa wataalamu hapa kwamba mtoto wa kuanzia miezi sita anatakiwa kuanza kupewa vyakula na kujifunza kula kama tunavyoona, na yule ambaye yuko chini ya miezi sita anatakiwa kunyonya maziwa ya mama pekee. Na hili ndio lengo kuu la kipindi chetu, watu wajifunze. Ukitaka kupata taarifa zaidi kuhusiana na namna ya kunyonyesha mtoto na namna ya kumpa chakula mtoto aliyevuka miezi sita, unaweza kupiga bure namba 199 kwa masaa 24 ukapata maelezo mazuri na ushauri wa kitaalamu namna ya kulisha mtoto na kunyonyesha mtoto. Na kufikia hapo sasa, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, na tuna ujumbe mmoja tu, tunasema maziwa ya mama kabla ya miezi sita, maziwa ya mama pekee, lakini unaweza kumlisha mtoto vyakula mchanganyiko baada ya miezi sita. Tukumbuke kwamba lishe bora ni mtaji na mtoto wako ni wetu sote. Wiki hii katika Lishe Bora ni Mtaji, nataka tupike pweza. Ni muhimu sana kuweka mafuta kwenye mboga za majani. Pweza wetu achanganyike. Gharama ya chakula chetu chote cha leo tunapata kama 11,750. Lishe Bora ni Mtaji.